Fikiria kama jaribio la mawazo kwamba unaishi katika kijiji kidogo na unategemea bwawa la samaki la ndani kwa chakula. Unashiriki bwawa na wakaaji wengine watatu. Bwawa huanza na samaki kadhaa na samaki huzaa. Kwa kila samaki wawili kutakuwa na mtoto mpya kila siku. Kwa hivyo, ili kuongeza usambazaji wako wa chakula, ni samaki wangapi unapaswa kushika kila siku? Chukua muda wa kufikiria juu yake. Fikiria samaki watoto hukua kwa ukubwa kamili mara moja, na kwamba bwawa huanza kwa uwezo kamili na kupuuza mambo kama jinsia ya samaki unayovukata. Jibu: 1. Na sio wewe tu. Njia bora ya kuongeza usambazaji wa chakula wa kila mwanakijiji ni kwa kila mvuvi kuchukua samaki mmoja tu kila siku. Hesabu iko hivi: ikiwa kila mwanakijiji anachukua samaki mmoja, samaki 8 wanabaki usiku kucha. Kila jozi ya samaki inazaa mtoto mmoja, na siku iliyofuata bwawa litarejeshwa kikamilifu na samaki 12. Mtu yeyote akichukua zaidi ya moja, idadi ya jozi ya uzazi hupungua na idadi haitaweza kurudi. Mwishowe, samaki katika ziwa wataisha na kuacha wanakijiji wote 4 kufa njaa. Bwawa hili la samaki ni mfano mmoja tu wa tatizo la kawaida linaloitwa janga la kawaida. Jambo hilo lilielezwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha mtaalamu wa uchumi William Foster Lloyd mwaka wa 1833 katika majadiliano juu ya kilimo kupita kiasi cha ng'ombe kwenye maeneo ya kawaida ya kijiji. Zaidi ya miaka 100 baadaye, mtaalamu wa mazingira Garrett Hardin alifufua dhana hiyo ili kuelezea kile kinachotokea wakati watu wengi wanatumia rasilimali ndogo kwa pamoja, kama ardhi ya kuchukua, maeneo ya uvuvi, nafasi ya kuishi, hata hewa safi. Hardin alisema kuwa hali hizi zinaimarisha maslahi ya muda mfupi dhidi ya manufaa ya kawaida, na zinaishia vibaya kwa kila mtu na kusababisha malisho kupita kiasi, uvuvi kupita kiasi, idadi kubwa, uchafuzi wa mazingira na matatizo mengine ya kijamii na mazingira. Kipengele muhimu cha janga la kawaida ni kwamba inatoa fursa kwa mtu kujinufaisha wakati wa kueneza athari zozote mbaya kwenye idadi kubwa zaidi. Ili kuona maana yake, hebu tuangalie tena bwawa letu la samaki. Kila mvuvi binafsi anahamasishwa kuchukua samaki wengi iwezekanavyo mwenyewe. Wakati huo huo, punguo lolote katika uzazi wa samaki unashirikiwa na kijiji chote. Akiwa na hamu ya kutoshindwa na majirani wake, mvuvi ataamua kuwa ni kwa maslahi yake bora kuchukua samaki 1, 2 au 3 wa ziada. Kwa bahati mbaya, huu ni uamuzi uliofikiwa na mvuvi mwingine, na hiyo ndiyo janga. Kuboresha nafsi kwa muda mfupi sio bora kwa mtu yeyote kwa muda mrefu. Hii ni mfano rahisi, lakini janga la kawaida hufanyika katika mifumo migumu zaidi ya maisha halisi pia. Matumizi mengi ya antibiotiki yamesababisha faida ya muda mfupi katika uzalishaji wa mifugo na katika kutibu magonjwa ya kawaida, lakini pia imesababisha mageuzi ya bakteria zinazopinga antibiotiki ambazo zinatishia idadi ya watu wote. Kiwanda cha umeme cha makaa ya mawe hutoa umeme wa bei nafuu kwa wateja wake na faida kwa wamiliki wake. Faida hizi zinasaidia kwa muda mfupi, lakini uchafuzi wa mazingira kutoka uchimbaji na kuchoma makaa ya mawe umeenea katika mazingira nzima na kuziba kwa maelfu ya miaka. Kuna mifano mingine pia: utoaji wa takataka, uhaba wa maji, ukataji wa misitu, mikwango ya trafiki, hata ununuzi wa maji ya chupa. Lakini ustaarabu wa binadamu umethibitisha kuwa ina uwezo wa kufanya kitu cha ajabu. Tunaunda mikataba ya kijamii, tunafanya makubaliano ya jumuiya, tunachagua serikali na tunapitisha sheria. Yote hii ili kuokoa nafsi yetu ya pamoja kutoka kwa msukumo wetu mwenyewe. Sio rahisi, na hakika hatuifiki vizuri karibu wakati wote. Lakini binadamu kwa ubora wetu wameonyesha kuwa tunaweza kutatua shida hizi, na tunaweza kuendelea kufanya hivyo ikiwa tunakumbuka somo la Hardin. Wakati msiba wa jamii inatumika, kile kinachofaa kwa sisi sote ni nzuri kwa kila mmoja wetu. Endelea kuboresha ustadi wako wa kusababu kupitia video hizi na ujisajili kwa kituo chetu. Huwezi kujua ni lini utahitaji zana za kukabili utata wa maadili.